umefuata nini huko? Na mama mwa kufanya kazi overtime. Onge nitumie kwa text. Nikusafi. It's clear. Dana. Nimebeba fala Alex. Mficha nini hapo? Hakuna. Hakuna na. Hii nini Alex? Hii ni scarf. Secretary alikuwa na meeting hapa. Acha hapa nikajua ndio utiaje. Alikuwa anakuja meeting. Who's this woman Alex? Hmm? Umesahau uko uko na mke na kijana wako anakungojea nyumbani wewe. Nimekuambia kenye ime happen. Mimi nakupenda wewe, wewe ndo mke wangu. Usilete drama kwa ofisi utaniaibisha mbele ya watu. Ungekuwa unajali heshima yako kwa hii ofisi, usingeleta mwanamke huku ndani. Love you. Nani umetuma hii message? Eh, hiyo namba mimi sijui. Hii nimejua, nimejua. Kuna watu kwa hii ofisi wataka tu break up. Hii text ametuma vile mwana umeingia hapo. Eh. Eh. Na una expect ni kuamini? Ah, hii acha nikuambie. Hii ni macho mbaya. Ah. Da. The person you have called is not reachable. Unaona? Ni wale maconmen wale wa nini? Wale wa pizza. Ah, mtu kamiti mtu kufanya ni break up na bibi yangu. Na vile mimi ni mume mzuri. Nilifanya bidii sana kuachanisha wewe na Alisha. Sitakubali mtu anipokonye. I am here to stay, Alex.